Una ieresea, caso bone fa na po mani. Naipenda Ndio. kwa kirefu, basi ieresea kwa kirefu kidogo ingalau. Ulikuja hapa lini toka toka nimeanza kufanya kazi hapa? Nimekuja 2018. 2018 ndio hapa. Na shughuli zako ni zipi ya sasa yani? Hapa ndani nikifika nakata mboga ya majani, nimaliza tunaunga mboga, nimaliza. Tunaunga na nani na mboga oga zinakuja zingine, sio maharage tu kila siku. Tukimaliza kuandaa, tunaweka chungu cha ugali kifika saa 5 kasoro, ndio tunasonga ugali, kisha tunakata, tunaweka hapo, tunagawia chakula, tunaita, tunawapa namaza, tunaosha vyombo, tunafanya usafi. Kisha ndio tunaenda nyumbani. Ratiba ya chakula ikoje? Muda wa kula nani, saa 7 kamili ndio muda wa kula ugali wa mchana, chai asubuhi saa 1:30.